Sema unajua kule kulikuwa banani? Ah. Uko kundi ya nani ya Rede Tabara. Ndio. Rede Tabara wakati ilikuwaka na balikuwa wanabakia na Irunga pamoja. Ndio. Bakatoka kwa Irunga bakaenda kuseni PCC. PCC ya mkubwa William ya Kutumba. Ndio balikuwa pamoja. Kisha baada bakaachana bakabakia kwa Ngoma Nzito. Ndio. Kisha nikasikia Ngoma Nzito naye aliachana. Kwa sasa sijui banabakia na nani mwa ile kikundi ya kule sijui. Sasa banasema kama ile kuko ekipe yenyewe inaingia barebere banaingia nani mumsitu wewe wa bora. Sasa banani bakomanda bako wenyewe biko ngambo ya kule. Hakuna hata mtu wangu mwenyewe iko mwa ile eneo. Donc kule kulibakia kundi ya Hamada ya CNRD. Ule general Hamada ule wa Mkuto anakuaka iko pale na trupe yake pale kwenye anakuaka kule kupori. Na kuko trupe ya Aloise Sabampema ni FNL ya kutoka Burundi. Ndio banakuaka biko kule. Chunga kwanza. Mpaka sasa kule hakuna Seigneur de Guerre mwenye iko mkongomani mwa ile eneo. Chunga kwanza ule mtu mwenye iko kule, eske anakorabore na Zabampemba? Nani ule? Ule mtu mwenye iko kule eko na korabore na ile FNL ya Zabampemba kule. Huyo mtu mwenye unaniambia hapa. Samad. Hamada. Naweza sema hakuna collaboration ya kusema kama biko sawa vile mvuma moya, lakini biko makambi yenye iko karibu biko pamoja. Na kama Zabambe alifika pale ilikuwaka ni kesho mwenye alimuita ni Hamada pia kumsaidia wakati kikosi ya Hamada ilikatika, ule Teofila anashuka Magembe akakuwa anapenda kupika Hamada. Njoo Zabambe Hamada kaita Zabambe kila unisaidie juu batoto bananigeuka bananisaliti. Njoo akakuya akamsaidia na bakabakia pale. Lakini hakukuwa maelewano kidogo kulingana na shesho ya batoto. Donc kulikuwa batoto bakaachana bakapengukana kidogo vile naweza kusema. Lakini batu yabo banaonanaka abana baadui abapiganage abakwake kitu kila mtu iko maeneo yake tu. Sasa banasema kikosi kinajirenforce kinaenda kule cha M23. Sasa hakuna babiana balulenge wenye biko muzile eneo zenye tunaweza pata komanda umoja. Batoto ya Lulenge baikalaki mpori ndugu yangu. Wote biko kumugini. Na wenyewe balikamatiwa jana ni basikari ya Hamada, basoda yake bawili ule Bolingo. Sijui kama nangani balienda usisha maharagi. Balikuwa kakuku balikuwa na usisha maharagi. Ndio balibaenda kubakamata babiana kutoka Kilembwe. Hivi sai biko nabo pale Igomba. Habari ile niko nakwambia. Bale babia santima mimi siwezi ingia ndani. Ndio sasa bale babiana wenye kuwa pale Igomba. Uko na nimero moja ya komanda wao mwenye kuwa pale? Sina hata nimero yao bali sizungumzaki sana na bali. Ndapata nimero yao. Yule mwenye kasoni iko mule Mkilembwe naweza kukutafutia namba yake kama itaipata. Kule njoo mwenyewe naweza. Na watu wengine wa Kilembwe mimi naongea nao. Kulingana na mila ya watoto wenyewe wanashika silaha Kilembwe, ama kwake na mila ya kijeshi biko na mambo ya ubaguzi ndani. Ndio maana sitakaki kuzungumza na bale babiana. Sasa huyu nani? Eske nani huyu Mulumba marehemu? Hakuna watu yake bamwe balibakiaka kule ngamo za kule makatupu kule manani mamilima ya kule. Mulumba batu yake banakuaka kule ngambo za Babengwa au Kagembe, lakini ngambo za Kilembwe hakukalake mtu wa Mulumba. Mwenyewe unaweza pata information ya kweli, mwenyewe anaweza kukuambia kama adui kweli anaingia kule ni kweli Sierra, sababu yeye ndio mwenyewe iko pale nani Kashumbu, na karibu Kashumbu, kutoka Kashumbu unaweza kuingia pale Ibumba, wala anaweza hapa Malingi, na anaweza kuwa na information ya kweli. Kama unaweza kupata ule mtu kweli Sierra, ni yeye anaweza kutafutia information ya kweli ya Plateau.
Ule nikiana mwenani mpambanaji ndio komanda wa bakupe de chaîne mu secteur ya Rulenge kule yulo mwaibra. Sababu weko nasema kama wale batu banaingia mu milima ya tuseme mu fore ya nani ya hewa bora. Sasa hao aseme wanapenya ngambo za nani za kule Mwenga kwenye muko. Nikawaza wewe saa moja unaweza kuwa huko ngambo za kule kwenye niambiaka hewa bora nitakupata, tutapata information ya bien. Nilitoka kule de jana mwezi wa 12 c'était le 24 décembre 2024 ndio nilitoka pale nikashuka Katubu na nikakuya Kitindi nikapanda Kamituga kuona nilikuwa Kirungoto nafanya miezi 3 kule ninarudia hapa Kamituga kwenye niko. Sasa mimi nauliza hivi. Kutoka pale kwenye pale Katupu kwenda kwenye kuko ile nani komando wale bauti. Batu wanaanza tembea saa ngapi pale? Saa 8 ya kutembea. Saa 8. Kisha kutoka ile saa 8 na kufika pale kwenye kuko za Bampemba ile FNL ya kule. Wanaanza tembea ile saa ngapi? Kwa zawadi majua utafika mbele. Utatembea saa 6, kisha utatembea ingine saa 1:30 au 2 ndio utafika pale kwenye Hamad liko. Make za Bampemba iko nyuma ndio ule mtu ko mbele. Ukitoka Katupu utafika mbele mkambi ya Bampemba kisha sasa ndio unafika kwa Hamad. Merci sana.